So nimesema intercession is a prayer kwa sababu wakati unapofanya kazi ya maombi unasimama kwa pengo, unamuita Mungu, unamwambia Mungu kwamba Bwana, naomba utusamehe kama jamii, naomba utusamehe kama taifa, naomba Bwana utusamehe kama dunia, kama watu wako. Wakati unapofanya lile ombi, you are standing in between to intercede. It means to appeal, ni kama kuappeal. Wakati unasikia mtu fulani amepelekwa kotini alafu amepeleka appeal. So to intercede, it is to appeal. Ni kama kupeleka appeal on behalf of others. Kama wakati unapoenda kupeleka kesi appeal, ama mtu mwingine ana appeal kesi fulani, unapeleka ombi mbele za pale kotini, na ili at least usikizwe mara nyingine. Unaenda kupeleka your prayer. Na hii ndio ningetaka kusema kwamba hii ni ministry ambayo tunafaa kuwa nayo. Na tunaiona kwa Bible, nitakuonyesha kile ambacho ninachokimaanisha ninaposema mambo ya ministry, because it is a ministry of intercession. Bwana Yesu asifiwe. So point number one, intercession is a prayer. In the book of Isaiah 59 verse 16, nimesema Bible says kwamba, and he saw that there was no man, and wondered that there was no intercessor, no one to intervene on behalf of truth and right. Therefore his own arm brought him victory, and his own righteousness, having the spirit without measure, sustained him. Kuna scripture hii inasema kwamba wakati kulikosa ukweli in Israel, wakati dunia iliharibika wakati ule, Mungu alitafuta. And the Bible says that he wondered, alifika mahali akastaajabu, that there was no intercessor. There was no one to intervene. So kazi ya intercessor, as I have said, ni kazi ya kuintervene. Unasimama katikati. And there is no way you can intervene. Huwa nimezoea kusema hivi. Ukikuta watu wawili waliokosana, watu wawili ambao hawasikizani, ukitaka kuleta reconciliation, first of all, lazima uwe rafiki wa wote wawili. Usiwe biased. Usiwe unapendekeza side moja. Lazima uwe wewe ni rafiki wa wote wawili, waambie kuja hapa. Wewe ni rafiki yangu na wewe kuja hapa. So ile kazi unafanya ni kazi ya intercessor. Ni kazi ya you are standing in between. Unasimama katikati. Na hiyo maandiko inasema kwamba Mungu alistaajabu ya kwamba alikosa mtu wa kusimama kwa pengo. Kwa dunia hii, kwa taifa hili, kwa jamii yako, Mungu anatafuta mtu wa kusimama kwa pengo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta mtu atakaye kusimama kama intercessor, somebody to intervene. And I thank God kwa sababu umepatikana kama intercessor kwa jamii yako katika jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu tunasimama kwa ajili ya taifa letu katika jina la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hakuna kitu ambacho anafanya ila tu kujibu maombi. Kazi ya Mungu ni kujibu maombi yale ambayo Kristo tumeomba, yale wanadamu wanaomba. Kama hatuombi hakuna jibu. Bigu iko inatulia. When you are silent, heaven is silent. So you have to activate the heavens. Lazima kama wakati kama huu tunakaa tukiomba.